kirahisi zaidi, sawa. Sumbawanga kwa kweli sio kwamba wanaanza, Sumbawanga wapo na wanaendelea. Na Sumbawanga ukiangalia kuna watoto ambao tayari unaona kabisa kwenye timu ya under 16 wana fit in. Kwa hiyo kuna baadhi ya watoto pale tutakuwa tutawaita kwenye camp inayofuata ya national team ambayo itafanyika mwezi wa 3. Cha kwanza nisema nini? Tusikie. Sikiliza. Cha pili? Elewa. Unaweza kusikiliza ukaelewa, lakini usifuate maelekezo. Kwa hiyo sikiliza, fuata maelekezo. Sawa? Tunashukuru kocha Bahati kwa kuweza kuja katika mkoa wetu, kwa maana anatusaidia kupata vile vitu ambavyo sisi hatuvipati. Sasa sisi huko hatuna makocha, tunajitolea. Sasa kocha ametuwezesha vijana wetu kupata uzoefu na training bora kutoka kwa kocha, kwa sababu kocha Bahati ni kocha bora. Moto kubwa nyingine, vifaa. Watoto inabidi tuwasapoti sisi, kuwanunulia raba, jezi na kuwachia mipira mara kwa mara, ili waweze kuupenda mchezo na kuja kuweza kufanya nini? Kufanya mazoezi. Ni nini kilichowasukuma mpaka kuanzisha hii center ya watoto? Ya, nadhani kikubwa cha kwanza ni passion, kwa mapenzi na mchezo. Cha pili, malengo. Tuna lengo la kuinua basketball katika mkoa wetu na pia kusaidia kukuza basketball katika nchi yetu. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya vijana kidogo wenye umri miaka kuanzia 20 na kuendelea, ila baadaye tukaona wengi wanakuwa wanatawanyika na kuelekea vioni. Sasa tukaona ni changamoto, baada mwisho wa siku tunafika wakati hatuna timu. Kwa hiyo tukaona ni vema na sisi sasa tujikite kwenye kutrain watoto ili baadaye waje kusaidia na tuweze kuwa na timu bora ya mkoa. Lengo letu ni kuwa mabingwa wa Tanzania. Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kwa kusanya watoto na jinsi ya kuwalea? Kimsingi watoto wana changamoto nyingi. Kwanza tukianza moja kwa moja, ukiangalia kwa wazazi wachache sana ambao wenye uwezo wa kuruhusu watoto wao wakaja kushiriki kwenye michezo kama hapa. Kwa hiyo na changamoto kama hiyo, unakuta watoto wanakuja leo, kesho haji, anakuja kesho kutwa haji. Kwa hiyo na changamoto kama hiyo, wazazi kuwapa watoto ruhusa ya kuja kufanya kushiriki katika mazoezi ya basketball. Kingine, changamoto nyingine ni kwa baadhi ya watoto vifaa. Na watoto wengine wakiangalia mkoa wetu bado kidogo, watoto wanatoka kwenye familia za hali ya chini kidogo. Kwa hiyo ule mzazi kuwa na uwezo wa kumnunulia mtoto labda jezi inakuwa ni changamoto sana. Japokuwa kwa baadhi ya watu tunajitahidi hapa na tunazitatua hizo changamoto. Ya, changamoto nyingine ni muda wa masomo. Ukiangalia katika mkoa wangu, ratiba za shule huwa zinabana sana. Yaani ukiangalia shule karibuni zote, yani mtoto kuachiwa kuanzia saa 10:30 na kuendelea, unakuta muda huo ambao tayari katika hali ya kawaida tuwezi kuja kufanya mazoezi tena, unakuta ana shughuli za hapa na pale za nyumbani. Kwa hiyo na changamoto kama hizo ndani ya mkoa wangu. Na hii kempu ambayo kwa kibahati amekuja kuifanya, ina mchango gani kwenu nyinyi kama timu na kama kituo? Ya, kwanza kujua Coach Bahati ni moja majukumu yake, ukizingatia yeye ni mkuu wetu katika program ya watoto, Youth Development Program. Yeye ni kiongozi wetu na pia ni moja wa wajibu wake kufika huko na pia kutuona sisi tunaendeleaje. Na pia mimi nadhani ujio wake ni mzuri kwa sababu ameweza kuona mwamko kwa baadhi ya watoto waliopo ndani ya mkoa wangu. Pia amefanikiwa kuona baadhi ya changamoto ambazo mara nyingi nilikuwa ni kama nikiwasiliana naye anazisikia tu, sababu mpili moja mbili tatu hujatarekebisha, lakini na imani sasa hivi amefika physically na yeye ameona changamoto tulizo nazo na mambo mengine. Kwa hiyo ujio wake nadhani kwangu mimi ni hamasa kubwa na pia amenipa moyo kuendelea kupambana zaidi na kuweza kupush timu kwenda ikazidi kwenda mbele, kwamba na mimi sasa naona kweli na mimi natambulika na pia nathaminika. Kwa ujio wake kwa mkoa wetu tumeshukuru sana. Ukiangalia nadhani ndio kwa mara ya kwanza tangia mkoa huko aanzishe kwa kufika kwa kocha mkubwa ama kwa Bahati kufika na kukagua baadhi ya hizo program ambazo tunakuwa tulizo kwa nazo, na mikoa michache ambayo ilipata bahati hii ya kutembelewa. Nadhani kwa mwaka huu mwanzoni kabisa tulikuwa tumekuwa kama sio mkoa wa tatu wa pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi tumefarijika sana na pia tumefurahi sana kwa kufika, na pia ujio wake pia umetusaidia. Ameona changamoto zetu, amezitatua, amejua tuna changamoto ya mipira, ametupa mipira mingi sana ambayo
Nadhani kwa sababu kwa kuendesha training itakuwa kitu chepesi, atatusaidia. Tatumia muda mchache, watoto watajifunza muda vitu vingi. Yep.